Ambie mdogo wangu. Safi. Haya poa, safari njema basi. Bye. Haya. Kago nani? Yule shemeji yako yule. Mchumbangu wewe? Yani mchumbangu mimi. Mtoka ndani? Katoka ndani kidogo fanya usafi. Najua hiyo. Ugali huo? Ugali huo. Twende tukale mdogo wangu. Wanasema sisikia la mkuu, mguu utatende. Leo nimejionea. Mimi najua unatoka na kitenesi. Kitenesi ndio mtu wako. Pelekee hiyo mimba kitenesi, sio mimi madalanzi. Sijui unanielewa? Kwa nini uniletee mimi? Hiyo mimba ni kitenesi, sio mimi. Sasa sikiliza vizuri. Naomba hiyo mimba kawapelekee takataka wenzio, sio mimi. Mpumbavu wewe. Sijui unanielewa? Tena kingine, kaa mbali na mimi na usinitafute. Nikome kabisa. Mjinga wewe, wapelekee takataka wenzio hiyo mimba. Langu nini nielewe. Leo yamenitokea. Siwezi hata hadisia, wanasema kwenda, wanakwenda uende. Japokuwa naumia, hii hali nitazoea. Zayuni wewe, Zayuni mama, Zayuni Zayuni. Nimesikia kama kuna mwanaume unatembea naye. Ya kweli ya? Ndio ya kweli. Sasa mdogo wangu kama ya kweli, mimi sipendi kashfa kesho kujatokea. Na mimi wanaume wa kijiji na wajua vizuri. Na isije ukapewa mimba huko, ukaacha hapo. Kuhusu barua umeongea naye? Na mimi napenda mdogo wangu olewe. Nitajitahidi kumwambia lete barua nyumbani. Sio utajitahidi. Yaani unatakiwa ufanye hivyo. Kwa sababu kuna mimba. Ukiletwa hapa mdogo wangu maisha hapo na yeye. Unanielewa? Nimekuelewa dada. Sawa, mimi nashukuru kwa unanielewa mdogo wangu. Mimi napenda uelewe. Sawa. Nenda ndani kaandaa chakula. Zayuni wewe, Zayuni mama, Zayuni Afsa. Hicho ndicho ulichokuwa unakitaka, si ndio? Hapana. Hapana nini? Ulichokifanya unakiona kipo sahihi? Kwa maisha gani tunaoishi hapa nyumbani? Ukaamua kwenda kulitafuta ile mimba hapo ulilete? Kwa maisha gani tunaoishi? Wewe mbona unaonea huruma wewe? Kichwa chako kinafanya kazi sawa sawa kweli? Kumbe mimi kipindi naongea yanapitia huku, yanatokea huku. Kwa maana na mimi mpumbavu. Kwa kuwa mimi ni mwembamba, wewe ni mkubwa wa mwili, si ndio? Umekuwa ukajiona kila kitu umemaliza eh? Afsa mdogo wangu. Afsa mdogo wangu. Tuna maisha gani sisi ya kuhangaika mpaka kufikia hatua hiyo? Hatimaye
aliyekupa huo mzigo akaja kukukatia mchana kweupe. Madalanza amegeuka machungwa leo. Kiko wapi? Kiko wapi Hafsa? Unajua kabisa hatuna msaada wa design yoyote. Tupo mimi na wewe tu. Mimi ndiye baba, mimi ndiye mama. Tunailea vipi hiyo mimba? Tunailea vipi hiyo mimba Hafsa? Katika siku ulizonikosea, leo umenikosea sana mdogo wangu. Sikufichi. Nimechukia vya kutosha. Hafsa, kuna mdharau? Kuna mdharau mdogo wangu? Kuna mdharau Hafsa? Na umeongea na wewe mara nyingi sana. Ukaona mimi mpumbavu. Hafsa. Hafsa! Wanasema sisikia la mkuu, mguu utatende. Leo nimejionea, leo yamenitokea. Siwezi hata hadisia, wanasema kwenda, wanakwenda uende. Japokuwa naumia, hii hali nitazoea. Bwana, nimekuja hapa. Kuna mzigo nataka kuagiza, kuna sehemu upeleke. Ndio. Kuna msichana mmoja anaitwa Ziuni. Yule ambaye anaishi na dada yake. Ndio pale. Sasa mdogo wangu bwana alijiko kalielewa. Hapo utaenda tai? Huyu mjani. Nataka pale mzigo upeleke. Bwana, mimi mzigo nimepokea. Na mtafanya vile ambavyo nitawafikisha sehemu husika. Bila shaka kupokea na nitawafikisha pale sehemu husika. Haya sawa, haina shida, safari njema. Haina shida. Ndugu yangu, naona kama vile hauko sawa. Maana hata jana yenyewe umeshindwa kwenda kazini. Na kama kuna tatizo, naomba uniambie. Chota, ni kweli sipo sawa, na ndio maana jana hatukufanikiwa kwenda kazini. Na ambacho kinanifanya nisiwe sawa ni kitu kimoja. Hafsa ambaye ni mpenzi wangu mimi, nadhani unamjua. Kanaambia na ujauzito. Hilo ujauzito ule mimi nimekataa. Umekataa ujauzito? Ndio. Wakati mimi yule namjua ni mtu wako. Ni kweli. Ila mimi nimeukataa ule ujauzito sio kwa kupenda. Na maana yangu kukataa ule ujauzito. Hafsa mimi namuonaga mara nyingi wakiwa na kitenesi. Mara kwa mara wakiwa pamoja. Kwa mimi na matumaini ule ujauzito na kitenesi sio kwangu mimi. Kwa hiyo ndugu yangu, waona wamesimama wote, ndio kachukulia kwamba mimba ni ya kitenesi. Unajua ni binadamu. Wanaweza akasimama kuongea jambo fulani au kwenda sehemu kusimama au kufanyaje, sio maana kwamba wana uhusiano. Chota,
nishai kuwashuhudia kwa macho yangu wakitoka ndani, tena ndani kwa kitenesi. Je, fikiria hapo kuna nini hapo kinachoendelea? Ndugu yangu, kwenye hilo nikupe pole. Ila pia nitajaribu kulifanyia na mimi uchunguzi kwa upande wangu. Sio kwamba nimekataa tu kwamba ni ile kwamba sitaji kuna nini ile mimba. Kikweli mwenyewe na mapenzi na mtoto, nahitaji mtoto. Nahitaji kuitwa baba, lakini ndio hivyo. Sina imani na ile mimba. Hebu tutoe mimi hapo tela yako. Unafikiri kila siku Jumatano kuna Alhamisi na Ijumaa, na sio kila unapomwona mtu ukajua ana muda kuongea na mataira. Sawa? Mimi sina huo muda. Hebu ishia huko. Tangu kichwani kibao na kama tunakuongea na mataira. Karibu shoga. Asante na mimi. Poa za huko. Sio kwema. Vipi tena mbona sio kwema? Wewe acha. Mbona mstua? Sio mdogo wangu. Kafanyeje? Washamjaza mtaani huko. Mimba? Asio hapo usichelewa ni. Inajiri nini tena? Kijiri nini ndugu wangu? Yaani hapa nilipo nikikwambia natembea njia nzima kichwa kinaongea, kichwa kimejaa mawazo mpaka kinataka kubasti. Sijui sielewi hata nafanya nini. Ukifikiria sisi, huyo mwanaume mwenyewe alompatia hiyo mimba kaikataa. Na maisha yangu mimi ninayoishi unayajua fika. Hebu niambie, mimi naishi naye vipi yule? Namsaidia vipi yule akiwa katika hali kama ile? Naishi vipi udugu wako? Nafanyaje hapo? Hiyo changamoto shoga. Ila ngoja, hakuna kilichokufa mpunga jua. Maki wasali wanasema maji yakimwagika hayafanyaje? Hayazoeleki. Kaa naye mdogo wako chini, akueleze kinaga ubaga kuhusu huyo mwanaume. Si umenielewa? Na huyo mwanaume ana wazazi. Si umenielewa? Mguu mosi mguu pili nenda kwa wazazi wake. Usahau ndugu wangu kuletea na mimba kwa maisha gani? Yaani katika vitu ulivyoongea point, hapa umeongea point. Na ndio maana nikazunguluka, nikasema hapa kunituliza kichwa changu ni nani? Ni BFF wangu ambaye ni wewe. Yaani hapo umeongea point ndugu wangu. Tena bila kuchelewa. Mi mwenzako ndo nishazoea ule utani ulokuona niletea,
kwenye penzi ndo nishaloea. Ukweli nakupenda, siwezi kujizuia. Nafuta la kulia la kushoto linadondoka, machozi yananitoka. Ananidharau, ananiona kizuka, moyo